opportunity. Thank you so much. Bwanaeza asifiwe. Yeah. Mkono juu kwa Yesu, asante sana. Ni gumu sana kuongea baada ya kiongozi kuongea. Lakini kwa sababu ya vile hawa pia wanapanga maneno, saa zingine tunaenda na kufanya hiyo. Sikuria unaweka hata idao ni sasa. Sikuria unasikia iko namna hii. Yeah. Jeremia Kioni, ndio majina yangu, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Amen. Na mimi sina mengi pekine kujuzia kusema kwamba kuna kipi naitwa kipindi. Kipindi. Na jenzi wanasema kipindi le. Na hiyo ndio dunia tuko sasa. Kuna mtu ambaye alikuwa mwanahistoria pale ya Germany, aliandika akasema kwamba ukiona mtu ambaye amezoea kuongea uongo, usije akakufikia kwamba anataka uanze kuamini uongo wake. Lakini anataka ufike pahali hamna lolote ambalo utaamini ili aweze kukutawala like sawa sawa. So we got to a place where this country, the leadership that we have tells lies every day. Wakiwa hapa nyumbani, wakienda kule Ulaya, yote ni uongo. Na hii hatari iko ni kwamba Wakenya sasa watafika pahali hamna yule ambaye wanaamini. Sisi tukiongozwa na mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunataka kuwa kikundi cha ambacho ni tofauti na wale ambao wanaongea uongo. Ili tukisema maneno pia Wakenya wanaamini na wanajua mwelekeo wa Kenya. Na ndio nawaomba na tuomba na hata sisi viongozi tuhakikisha kwamba tuingie kwa hizi vipindi. Ruto ni mwana sarakasi wa vipindi. Yeah. Alitucheza sarakasi na kipindi Mauti Kenya, sasa ndio anajaribu Kenya mzima. Na tusipochunga tutachezwa vipindi 2027, tutamuona tena amechezwa wa Kenya. Na vile tuko hapa sisi viongozi na mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunasema mambo ni mawili. Yo aina ino parisha nokoa Zakayo, oro parisha nokoa Kenya. Nyinyi mko kwa gani? Wale wako parisha nokoa Kenya tuone mkono. Hawa wanaongozwa na Steven Kalonzo Musyoka. Na ndio unaona maneno wanaleta mengi ndani ya chama ya UDA. Wacheni wenyewe wacheze hizo vipindi. Sisi wanaokoa Kenya, yetu ni siku ambayo tutaondoa William Ruto na timu yake yote waende nyumbani. Na ndio tunasema kuwa dereva huwa makani yote yote. Tukiingia hivi pili nyingine hapa hapa katikati tutakuwa mbona. Hizi vipindi zilichezwa tukaacha chakahora. Hii kipindi ilichezwa wakakula kondoo ya uhuru. Hii kipindi ilichezwa wameenda na Jomo Kenyatta. Kipindi imechezwa watoto wako nyumbani. Kipindi imechezwa hospitali hamna madawa. Kipindi imechezwa sasa makanisa hata nyinyi mtalipa kodi. Karo. Kipindi imechezwa mpaka saa hii tuko hapa tumesahau ya kwamba Ruto hajatoa jeshi kwa barabara. Sheria ambayo walitumia kuleta wanajeshi kwa Wakenya mpaka wa leo haijatolewa. Kwa hivyo wakati wowote anaweza ita jeshi wakuje kwa barabara. Kwa hivyo tuchunge huyu jamaa wa bibi. Ukimuona jua ni muongo wa bibi. Na leo tulikuhakikisha kwamba yeye ameenda na tuko kanisani. Na hata kanisani kwa sababu na shukuru bicho kwa kutupa nafasi. Lazima pia washirika wawe pia vikira zetu ziko sawa na yale ambayo yanaendelea. Tunaposema Ruto must go, sio Ruto peke yake, ni Ruto na vifaranga yake. Na msingojee jamani. Msingojee atende lolote la maana. Amekataliwa kule nje, hata hapa nyumbani tuachane na kia weka. Nasema nini na Kiswahili? Kia uzuri mudwa. Kwa sababu
haya hii sarakasi na ninasema tena nikimaliza wewe. Na Mwenyezi Mungu atusaidie. Do not get drawn. Kwa hizi vitu vya kupiga. Hii mambo unaona kwa Mount Kenya imechezwa na hata sasa itakuwa kipindi until 2027. Na langu kama mtu ambaye ametoka kwa mlima ni kuhakikisha kwamba hatuchezwi kipindi tena kwa mlima. Tuko na mwekimua Karonzo mpini kosa. Kwa sababu unaweza nikosa, nitakuwa mlima ikihimiza watu ya kwamba tuache kuchezwa vipindi. Na tuwezi wachwa bila chama. Kwa sababu tunaweza kaa namna gani namna hii. Hashtag Wajinga amekwisha. God bless you. Amen. Asante sana Bishop Mangeti na mke wako na Mheshimiwa mbunge wetu, asante kwa having us. My brother MCA wetu, thank you for hosting us. And His Excellency the DG, those that have recently tena umekaribisha kaja hapa Kitengela. Kwa Kristu, kwa Glorious Center, Gospel Center, we want to thank you and your bishop. For giving us a glorious morning. Amen. Sababu kuna wale walikuwa wame tupinga leo tusije kuabudu Mungu wetu. Pale Mlolongo kutoka Nairobi tumepata DSU wamepangana kule eti watuzuie sisi wa Kenya kuja hapa kuabudu Mungu wetu. In spite of them trying to block us, we thank God for having a glorious day in His house. Na kuna sababu, Chinua Achebe once said, when you see a toad jumping in broad daylight, there's something after its life. Kuna kitu hawa, wana Kenya kwanza, wanajaribu kuzuia. And there's a fellow called